Sonko, Edouard, and now Mokoko Tonombe. Kisela Kisinda, Chenga Maridawa kwenye miguu yake Bwana Shomari, cross, Yakuba Sonde! Hiki kichwa gani! Anafunga kichwa gani Yakuba ya Sonde! Joseph Ilunda amebaki anashangaa, mpira ukikwama kambani. Mashabiki wa Young Africans wanamwambia Yakuba Sonye, wakati bao linafungwa hawakumuona Kibwana Shomari akipiga cross. Irudiwe, irudiwe cross, waone. Meza kubwa kwa Young Africans imesimama, mashabiki kwenye miguu yao miwili. Hili lina maana kubwa. Chokonozi alikuwa Kisila Kisinda, Kibwana Shomari akaiweka kwenye kichwa cha Yakuba Sonye, far post kwenye neti. JKT wameteseka na somo gumu la krosi dongo goli. Yakuba anaandika bao la saba msimu huu.